Sasa leo tuko Shieywe Secondary School, na hii ni safari zangu zile huwa natembea umuhumu bila matangazo. Yani huwa nakuja bila taarifa. So wale mnakumbuka nilienda Lurambi Primary nikapata maleta matope. Sasa Lurambi Primary wakuja Shieywe Secondary kufanya benchmarking kwamba mchanga wa construction unakaa namna. This is the best quality of building sand. Hii sasa Shieywe principal ako juu. Yaani hata si juu, principal ako juu. Principal Shieywe ako juu. Mr. Tsobwa. Eh? Tsobwa himself. Eh? Mr. Tsobwa himself. What a joke. So, we are happy. Alafu tumefurahia the kind of bush stone wanajenga mawe. Sawa. Yeah. Na watu wanajenga hizi miradi zote hata hapa Shieywe. There are local people. Huyu mzee ni local man. Very local hawa. Tumekutoka hapo Ibuambwa, very local people there. The hawa watu wa within wanafanya kazi mzuri and I'm encouraged with their work. They are slow but they are sure. Na tutaendelea kuwa support. Tutaendelea kuwaunga mkono. Hii mjengo nataka ishe so that itumike. Hata mkiona the way anafunga hizo mawe, anafunga in a sure way. So Shieywe is good. Najua kabisa. 27. Principal Menda home, I think. Kiongozi mchapakazi, Bishop Titus Khamala, Press Service Unit.